kuja kufanya ibada pamoja nasi, na pia tunawakaribisha katika mji huu wetu wa Kimana, na kwa sababu tunajua wewe unalipenda kanisa, na sio sasa ukiwa rais wetu wa taifa letu la Kenya ulianza kulipenda kanisa. Nilikuona wakati wa referendum, wakati fulani tulikutana na kina Segel pamoja na wewe na mahakimu na watu ambao ni wa sheria, ukitujulisha ya kwamba tuheshimu kanisa na vipengele fulani zisiweko kwa sababu ya kanisa. Na kwa hivyo wewe umekuwa mtu ambayo si sasa umependa kanisa, ulianza kuonyesha zamani ya kwamba wewe unalipenda kanisa. Na kwa hivyo sisi kama watu wa Kimana, hawa watumishi wa Mungu wameniambia nikupongeze na nikwambie wanakupenda kwa roho zao zote na wanakupokea kwa moyo wao wote. Mheshimiwa Rais, sisi ni kikundi ambacho ni cha makanisa yote yale ambayo yako Kimana, bila kujali dini. Tumekusanyika pamoja na tumekuwa na mikutano kadhaa wa kadha kila mwaka. Tumekuwa tukifanya mara 2 kwa mwaka. Kuna mkutano tunafanya, tunaalika wahubiri kutoka sehemu yoyote ya Kenya, hawa wa kwetu, na kuna wakati pia tunamlete kiongozi kutoka mhubiri kutoka nchi za nje. Na tumebarikiwa. Tulianza kwa udhaifu, lakini tumeendelea kuwa na nguvu. Maana mara ya kwanza tulitumia hema za magunia, tumeendelea tukaja tukaomba, tukanunua hema kidogo kidogo ambayo hata haiwezi kubeba watu 800. Tumezunguka na tumetembelea washirika wetu hawa wote, tukiwaomba waweze kusupport hiyo mikutano, na wamekuwa wakifanya hivyo, including viongozi wetu, governor na wale wengine wote kama State House Controller. Tumewasumbua tukiwaomba watu support, na wametusupport mpaka mahali tumefika. Mheshimiwa Rais, sisi tulitamani kama fellowship kukuona mapema ili hata utusaidie na kahema. Na wakati ule tulitaka kukufuata, ulikuwa makamu wa rais. Na kwa sababu Mungu ni Mungu, ameweka njia leo. Usije hapa ukiwa hasola, uje hapa ukiwa rais wa Kenya ndio utupatie mkate mkubwa, kwa sababu tungekupata ukiwa naibu wa rais. Wakati ule ulikuwa hasola kama sisi, lakini sasa tunaamini ya kwamba wewe ni namba 1 Kenya, na kwa hivyo si hasola tena. Neno hasola haitatamkwa tena kwako. Na tuko hapa Rais kukupongeza kwa sababu wewe unapenda kanisa. Na tunashangaa tukiona viongozi wengine wa kanisa ama wa dini wakikashifu ile kazi unafanya kanisani. Sisi tunashangaa kwa sababu maandiko inasema vizuri sana, kama watu watakataa kumtolea Mungu, Mungu atakausha anga yetu na haitanyesha tena. Na kwa sababu wewe umekuwa ukituongoza kutoa sadaka na dhabihu na kujenga makanisa, bila shaka taifa letu litapona, na taifa letu limepona. Niko hapa hata nikosoe hao wengine ambao wanaongea kinyume cha sadaka katika nyumba ya Mungu. Sisi watu wa Kimana na wa Loitoktok kwa jumla, tunaomba wale watakaorudisha sadaka utuletee, kwa sababu bado tunataka kujenga kanisa, bado tunataka kuhubiri Injili, bado tunataka kwenda mataifa. Hatumalizi huduma hapa, tunataka kwenda mataifa. Tumeona nchi za nje makadhidro yamefungwa. Ni sisi tutalipa deni kwao.
twende tukahubiri huko kwa. Kwa hivyo Mheshimiwa Rais, tunamshukuru Mungu sana umekuja hapa ukiwa wewe si hasla, lakini tunaomba tu utununulie hema. Utununulie hema. Na ukinunua hema hapa, Mheshimiwa Rais, umeokoa hawa watu wote, pamoja gavana, pamoja nani, maana tumekuwa kila mwaka lazima tuende kwao kutafuta vile tutapata hema, na tumefanya juhudi, lakini wamesupport mikutano yetu kwa hali na mali, lakini hatujafikia kununua hema. Kila mwaka mara 2 tumekuwa tukienda Nairobi kutafuta hema, wakati mwingine tunaenda Thika, na imekuwa ikitugharimu pesa mingi sana. Hawa washirika wetu tunawashukuru sana kwa sababu pia hawajatoroka kanisani, wameendelea kuvumilia. Lakini sasa leo kwa sababu tumepata baba wa taifa, situombe mkate. Situombe mkate. Haleluya. Kwa sababu baba ako hapa, situombe mkate. Lakini hatutaomba ile mkate ya dukani, tunaomba ile kitu kitatusaidia ili tuwafikia watu wengi katika maeneo haya ya Loitoktok. Hema hiyo ikipatikana sio ya kuhubiri Kimana peke yake, itaenda Loitoktok, itaenda Rombo, itaenda sehemu zote za Kenya. Na kwa sababu itaenda, si mheshimiwa, unajua hema ikibebwa inabebwa na lori. Si unajua inabebwa na lori? Si inabebwa na lori? La unajua kama kanisa sisi tunajivunia wewe kama baba. Maana nimekwambia mahali tulianzana na wewe wakati wa referendum, na ulitetea kanisa na ulisimama na kanisa, na mpaka leo hujakosa kusimama na kanisa. Mimi ningesema hivi wapendwa, kama kanisa sadaka imetutoa mbali na tunaenda mbali kwa sababu tumemjua Mungu. Hauwezi kumpenda Mungu kwa akili na roho na ukose kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba wale wanaozungumza kinyume sadaka waje hapa Kimana, watufungulie maandiko, watuonyeshe ni wapi ni makosa mtu yoyote kutoa sadaka katika nyumba ya Mungu. Kwa sababu kila mtu ana haki ya kuingia katika nyumba ya Mungu na kutoa sadaka. Na Yesu mwenyewe alipenda sana sadaka. Hakukaa mbali na kikapu, ndio sababu alikaa karibu, akaona mwanamke aliyetoa pesa kidogo na wale wengine wakarudisha kwa mifuko. Kwa hivyo kama Yesu aliangalia hiyo mfuko, sadaka ni ya maana sana. Si Mungu wa mbinguni awabariki. Na Mheshimiwa Rais wetu wa Kenya, ujue kuna watu wako nyuma yako kama kanisa la Kimana, pamoja na viongozi wetu, pamoja na wote ambao wamehusika kupanga hii mkutano. Mheshimiwa Kato ametuunganisha haraka na tukawa na nafasi nzuri ya kukuongojea. Tunashukuru sana. Mungu awabariki, Mungu awatende mema na aendelee kuwainua. Amen.